Mimi kama Terence Gataka kutangaza mpira legit. Gaketi hapa kwenye studio tayari Gataka kuwaletea mchezo kati ya Tottenham na Arsenal. Leo Gaona wachezaji wamefanya matizi sawia. Tena Gaona amejipanga sana sana. Wote tayari gapata kakitu. Hawataki kufanya kitu kama Gamoya. Wote wanataka kujipanga, hawataki kumoya chemical. Wote wanataka kumoya magol. Leo mimi gawatakia kila laheri katika mchezo huu. Mchezo huu umekuwa kama wachangamoto. Gaona wachezaji wanajitolea sana kucheza mpira. Leo ilikuwa ni siku ya Arsenal kuagukia. Tottenham wanachapwa kama watoto. Lakini sio vizuri kusema ati gachapo kama watoto. Mimi gasema nao wagafifia kwenye kucheza mchezo. Mimi gachukua Gamoya, gaweka, gasoka, gapatia kule bere. Gaona Arsenal tayari gafanya mavitu mazuri. Mimi sana gahurumia Tottenham gashidwa kwani wamefanya nini hiki kipindi. Tayari hii ni first half. Gaona Arsenal gamekalia timu yote. Timu yote imefifia tayari gafungwa goli tatu. Mimi kama Terence gasikitika. Sasa mbona haa gachia Tottenham gafunga goli yote. Tena mbona haa gafanyia huu mchezo kama ujinga wote. Sio vizuri mimi gafanya kitu kama hiyo. Mimi gapendezo sana na mchezo lakini. Gamini gasiamini gakiwa full time gaona Arsenal gafanya kweli. 3-1 Tottenham gapata moja, Arsenal gapata tatu.